asifiwe. Najua leo ni Sunday service. Na tuna hijack service katikati. Ili sasa you guys be elevated. Kwa sababu hili kanisa mimi siwezi fanya kazi peke yangu. Kazi ni mingi sana hapa. Na this is not a one man show. Hii ni kazi ya Mungu. Today you will receive wings to fly. Leo ni siku ya kuwatenganisha na wale. Ndio wakiona kola wanaona kazi ambayo imepatianwa ujasiri wa kuifanya. I cannot ordain a human. A servant is ordained by God. Even when you are seated in your mother's wombs, you are ordained. A human cannot ordain a human. My work is to install you and to lay authority upon you. Praise the name of the Lord. I was ordained by Bishop Kariuki Murithi from Nyeri. He is the one who ordained me as a pastor. I also got ordained as a bishop elect by Apostle Peter Wainaina. You are all here. And the law and the constitution of JCM allows me to ordain somebody to the pastoral office. But I cannot ordain you to servant. Kama wewe si mchungaji, hata ubarishwe kara ya reno, bado utakula ulimi. Ordination happens because God wanted you to become a servant. That is why the Bible says, and because of this cause, I became a priest. Praise the name of Niliona, Pastor Victor, ameandika hivyo kwake, kwa posta yake, kwa sababu tunamuordain Saturday kwenye huu. Huu ni mwaka wako wako hiyo kana. Hiyo kana hiyo. Na hakuna mahali Kenya hatutapanda mtumishi wa Mungu. Hata kama JCM itakuwa na washirika watano mahali itakuwa. Mimi hata ikuwe na washirika watano, as long as itakuwa na the Lord store, itakuwa inaingia watu maelfu kwa wiki. Wacha yenda ikuwe na watu watano. Hata huko kwenu Ikombe tutafungua ikumbi. Uenda mshindane na mama yako huko. Yeye akihubiri redeemed na wewe huko JCM. Sasa mkifika jioni mnaulizana mmekuja na ngapi? Baada ya leo kwa kwa kulikuwa kumekaaje? Hata kwa bia leo kumekauka wametoa sadaka lakini walileta maembe. Praise the name of the Lord. Kwa wageni wetu ambao wametutembelea in our Elevation Sunday, ningechukua nafasi hii kuwakaribisha wote. Kama wewe ni mgeni wetu na umeabudu mara ya kwanza, wengine wakiketi ubaki umesimama. If it is your first time to worship with us at JCM, wengine wakiketi, wewe ubaki umesimama. JCM, let us celebrate Jesus because of our visitors. Because we better than that, let us celebrate Jesus because of our visitors. Amen. If you are seated next to a visitor, kindly do the amen. Do the necessary very fast. Wageni mbarikiwe, mbarikiwe, wageni mbarikiwe, mbarikiwe sana. Leo please tuliambiwa hakuna mgeni. Sunday.
Mwambie, as they get elevated to a new level of servanthood, fanya mkono hivi, God, elevate my standards of life. Mwambie Mungu, nimetamani uniinue unipeleke level nyingine ya maisha. Wangapi wanaamini Mungu hubadilisha maisha? Do you believe in it? Sema, I name it, I claim it, and I take it in Jesus name. Sasa ambia jirani yako vizuri, utukie ki tuirone mudhako wewe, tujamaze sasa, tujiangalie mchezo. Are you looking smart? Yes. Angalieni upande ule, wanakaa vizuri. Tutafanya gray ikue uniform ya wachungaji wa JCM, eh? Si wanakaa vizuri na blue, ile blue yetu Joan amevaa na hii ya Martin. Angalia huko. Unajua Martin ni senior, sasa anataka anakaa different na wao wengine. I think ndio wa mambo yote. Naona wewe hapo unaona mtu anakaa kawaida aka. Praise the name of the Lord. Amen. I think today atalenda basamati. Praise the name of the Lord. I think mwaka Mungu ako na kazi nzuri na sisi. I have known Pastor Julius from Pastor Joan for more than 15 years. Na Pastor Joan alikuwa anamchekesha ofisi na mwambia, ungefikiria siku moja nitakuwa your senior. Kwa sababu tulikuwa tunaenda kwa kina Liz. Huyu Liz wangu huyu. Na Karuya Junior na Paul Mwai. Tunaenda kwa Joan pale 44. Praise the name of the Lord. Siku hiyo nilikuwa nazungusha CD hapa Nairobi. Sasa majirani wanafikiria kuku ili asiye kuku. Praise the name of the Lord. Kina tulijuana na yeye ya 2014. Nikiimba Yesu moro anajua ndio jibile. Hiyo wimbo ni kwa sauti ya Kina. Kwa tunafunza na akishuki kichuki alienda USA. Na yeye Kina sikuwa alikuwa na record nyimbo za Kiswahili. Pastor Julius, unahitaji kujua story yake. Anointing collaboration. Sababu sasa bishop utakaje chini ya reverend.
Akaniambia hapana, si nimetoka full gospel nikuje tufanye huduma na wewe na Mungu amesema. Sasa nataka leo unikubalie nikae chini yako. Nikamwambia kukaa chini yangu ni hapa. Juu mimi sasa nikiwa hapa juu, wewe uko chini. Akakaa wiki mbili. Wale wachungaji ambao nilibakishiwa ni Nelson na Matthew. Says Paul akasema tafuta na utembee na watu ambao ni wa roho yako. Sasa hao watu baada ya kuangalia ni watu wa roho yako, na ndio nikasema leo ndio nikiwatuma kazi waache kwenda na shati. Nakumbuka nilituma kwa sajili ya mazishi. Sasa hata huko mazishi kukatokea ka kitu, sijui kwa sababu ya shati peke yake, nikakaa ni kama watasukumana. Nikamwambia Julius, umehubiri? So kuzikana ndio inaleta shida . Kazi yako ilikuwa kuhubiria walio hai. Sasa ingia gari, mrudi, mwaachie mwili. Kazi yako si umetimiza, si umehubiria walio hai? Ingia gari, waje nini? Kazi yako ni kuhubiria walio hai. Baza Julius akaniambia, tuwezi acha mwili juu. Wacha tuweke by fire, by force, because a servant of God should be full of courage in the Lord. Kwa hivyo leo mnikubalie kwa sababu nyinyi wote mmekuja ili niweke wakfu majemadari katika hii kazi ambao tutatembea nao, na ndio niwatayarishe kwa sababu hawa ndio wataenda Friday kupokea kanisa letu jipya la Nyahururu. Let us appreciate God for that. Sasa Pastor Victor ujiangalilie vile nitadeal na wewe Friday. Naye Pastor Frank ujiandae, you are next. Na ujue yako ni kuanzia zero. Wewe unakaa juu, unakaa Victor. Wewe ni kuanzia one. Na unaelewa vile tulipangana. Praise the name of the Lord. I am so delighted today. Na nataka lasa mjiangalilie, ikifika ni kupiga makofi mnapiga. Ukiona kitu ambayo haujazoea, na wewe si wa JCM, ujue hiyo si ya kweli. Ni wewe umekuja kwa wenyewe. Sababu mtaona tumehakisha mosi hapa mzindwe na hawa. Hiyo ni nini? Sisi huwa tunachoma uvumba sababu uko katika maandiko. Hawa watu lazima tuleo tuwahakishie uvumba, ndio ifukuze shetani katika maisha yao. Praise the name of the Lord. Leo tutawahakishia moto that no man will ever put them off in Jesus name. Amen. Pastor Victor na Pastor Frank utakuja hapa mbele ili tuhudumu na nyinyi. Amen. Sasa nataka hawa wachungaji wakanyage chini pale. Amen. Sasa mkanyage hapo. Amen. Najua dunia yote inatazama leo kuona vile mambo yatafanyika. Amen. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu dunia yote ni ya JCM. Sisi ni kanisa la watu wote. Na hapa ni injili bila. Sasa ambia mwenzako sita kuhuku. Mwambia nikiona umefurahi, umefurahishwa na Bwana. Nikiona ukilia ni machozi ya furaha. Mwambia na kama uko na shida, pitia pale kwa the Lord's store. Mwambia na kama ni maisha imekukalia, nitakutolea fomu. Sasa kuna wengine anaangalia mwenye amekaa karibu na yeye, akiangalia tumbo yake anaona hii form siwezi toa. Praise the name of the Lord. Amen. Sasa leo hatuna kanisa mbili, tuko na kanisa. Wale watu hupenda kukaa nyuma, are you not comfortable? Kanisa ni moja. Sasa chuma ziliondolewa, si mnaona ni kurembo sana, ama hamja notice? Chuma ziliondolewa. Amen. Praise the name of the Lord. Sasa nataka hii inaweza kurudishwa hapa kando, ndio kamera zetu zione vizuri. Amen.
kabisa kabisa ni muodeni. Nani amuitanga tikon wangu. Mbaja sana yake. Ime, sasa hata karudishwe hapa nitasomea maandiko yale nataka kusoma hapo kando. Tudije ICM, tunalala na wachungaji watano wapya. Amen. Amen. Praise the name of the Lord. Hawa wachungaji, nataka mnitandikie zile blanket hapo. Amen. Mbia mwenzako, pulo, pulo, pulo. Mbia is about to go down. Mbia is about to go down. Praise the name of the Lord. For us to ordain these people, I had first to confirm if they are members of this church. Pastor Julius Ngugi is a member of JCM Church. Amen. Where is Cecilia? Cecilia Simam ni mke wa Pastor Julius. Kuja hapa kwenye bana yako hapa. Hata wewe unapokea mafuta ndio unanyenyekea chini ya mchungaji. When a pastor is being ordained, hata mke wake ako kwa hiyo hesa. Pastor Julius na mke wake, they are members, fully registered members of JCM Church. Pastor Martin Njiru is a member of JCM. Wapi mke wake, Sara? Kuja kwa mmeo. Sara Martin ni mke wake. First qualification of being a member or being ordained as a priest, you have to serve the church where you are a member. Ni kama Muganda hawezi pewa kipande hichi ya nchi ya Kenya mpaka awe member. Nelson Kifirio wa Kafara, Marina Lucy, where is Lucy? Praise the name of the Lord. Pastor Nelson is a member of JCM with a wife. Let us celebrate Jesus. Pastor John and Julius Wambua Kilonzo. Where is Julius? Aya, kuja nyuma ya mkeo. They are members of this church. And now we have a senior bachelor. Pastor Lillian Gina is a member registered in this church. Let us celebrate them all in Jesus' name. Amen. Sasa, nataka kama wewe ni mzazi wa mmoja wa wale wako hapa, uje kwa hao kwa mtoto wako. Kama wewe ni mzazi wa mmoja wapo ya wale leo tunatia wakfu, uje karibu na mtoto wako.